Hello guys, and welcome to Yvonne Magaya Show. So guys, today, sad story, I want us to talk about Pastor Elias Njau. Nimeona watu wengi wamemuongelelea. Nime decide, you know what? Let me also give my two cents about it. So for me, I had to take some time. Nimechukua time sana ku analyze your CCTV. I've taken my time to analyze whatever is going on. And I want to tell you guys, before nianze, there's something called divorce. Divorce is an option. Do not stay in toxic marriages because of what people say, because of financial, because of kids. No, me and Danny. You rather die divorced or die single than die every day in bad marriages. We have toxic. Ukiona marriage imekuwa toxic, toka. Mtauana kwa hiyo ndoa. Ama utauliwa kwa hiyo ndoa. And let me tell you, you see, like in partners, eh? Mtu, tuseme kama bibi ameua bwana. Right? Bwana atakuwa bibi akiua bwana, bwana atakuwa amepoteza life yake, watu wao watakuwa amepoteza life yake, but life ya bibi itaendelea. Atafungwa maybe jela 30 years, 40 years, but the life will continue. And hata bado atakuwa jela lakini bado atakuwa na continue. The life will still continue. Msisahau hiyo guys. So if you are in marriage and you feel this marriage is unbearable, divorce is an option. Do not die in a toxic marriage trying to please people outside. Whom are you pleasing? Na wewe mwenyewe ndani unakufa kila siku. It is painful for you to stay in that marriage. Like, unaona Pastor Elias and the wife, they are crying out loud, sahi. Machozi yao, it's being heard. So it means ndani ya nyumba, it is worse. Kuna shida ndani ya nyumba. For such a thing to happen, haijatokea tu once. No, something has been happening in these people's houses. But they've been keeping quiet. Na wamekuwa wakistruggle, wakivumiliana. Because of marriage. Ati what will people say? So guys, tuende hapo. Again, nimeona watu wengi wanatetea Pastor Elias. Aye, let's dive in. On the CCTV. So kwa CCTV tunaona gari inakuja. Gari yenye ilikuwa inakuja, the first car yenye na arrive ilikuwa ya huyo bibi. Huyo bibi akatoka nje, akaanza kuongelesha askari. Huyo bibi akiongelesha askari, she was feeling pain. You can see pain from how she was talking. She was literally crying. The hug yenye alipatia huyo askari, it was a comfort hug. Huyo askari alikuwa amwambia pole, pole, poa. Uyo askari ni kama alikuwa anampoesha. Go and analyze that CCTV vizuri. Uyo mwanamke alikuwa analia. Something had happened for that woman to cry. Right? Aya, uyo madama katoka. Maybe alikuwa anampigia simu. Ama alienda wakapatana wherever. Tunaona gari ya bwana ikikuja. Right? So gari ya bwana kukuja, bibi akakuja. Akagonga gari. Aya. Another thing. Hasira in marriages. Huyu bibi alikuwa na hasira mingi. Hii hasira, we do not know where it came from. And that's what I'm telling you. Hii kitu siya timeanza sai. There is, inetuangaje. There is fire in the mountain. Mwanamke ndo muone a reactivo. Kuna mauchungu anajaribu kutoa outside. She's feeling some inner pain that she wants it to escape. And most women tunafanya hivyo. Ni kama ni kuambia leo, eh? You have a man who keeps on cheating on you. So, how do you want a woman to react? Munataka to react, you know what? It's okay. You always cheat, it's fine. We're gonna feel angry. We're gonna feel mad. And sometimes people express their madness from breaking things. It has happened. Ukweli isemwe. That is not the right way. But some people express how mad they are inside from doing that. So uyu mwanamke ni kama likosewa na likosewa vibaya sana. So she was trying to cry out. And maybe amekuwa kililia mwanaume na amekuwa kinyamaza. Right? The man has not been doing anything. And that's why I said, that house has been unbearable. There was fire in the mountain from the word go. Hakukua kuna kalika kwa hiyo nyumba. Na bada kuta kalika, right? Divorce is angoa. Divorce is an option. So kama hii ni kitu tumeona nje,
what is happening inside this house enye hatujaona enye hatuonangi. Just because a man is a man of God haimanishi huyu mtu hana feelings, haimanishi huyu mtu hana hasira, haimanishi huyu mtu is not going through problems. Na naficha. And mostly pastors wanaficha because if you divorce, watu watakuona aje? That is another fear. So there have been a problem. Mwanamke amekuwa ki, kuna kashida mahali. Because let me tell you guys, mwanamke na akili zake timamu, haezi amka siku moja na agonge gari ya mwanaume without any reason. Mm-mm. And as women, sometimes we put things in our heart, hadi nafika mahali, we cannot do it anymore. Right? So guys, let's go back to the CCTV. So tunaona udem akigonga yo gari ya kwanza, aka reverse. Reversing this car, right? To go back and do it again, it means she has some rage in her. See ati rage ya kawaida? She has some rage. At this point, she's like, whatever happens, happens. Aya, let's go to the man, yeah? Tunaona mwanaume akitoka nje. I do not know what happened after that. Juu hatujaonyeshwa na CCTV. But tunaona akirudi, akieka kitu kwa boot. So kuna kitu, eh, you guys, alitoka na, wezi niambia tini ki, ati aliendea ki, wezi chukua ki na utupe kwa boot. Does not make sense. Unaweza chukua ki na utupe kwa boot? No. So, this man also alikuwa na hasira kwa nini umegonga gari yangu. So, awa wawili, these are two fires igniting. Hasira mbili igniting. Uyu wako na hasira, uyu wako na hasira. All of them are hungry. Fire. They are breathing fire. Akaenda. We do not know what happened. But all we know ni uyo mwanamke alijipata hospitali. Right? Aya. Umwanaume alikuja, akaeka kitu kwa boot. Alikuwa na hasira, akaingia, akaenda. Again. Mwanaume hangekuwa na hasira, hangeenda kwa hiyo gari. Vile aliona amegongewa gari, mwanaume angetoka from the word go. But because of you, ndo nakwambia guys, our watu, they had a problem. There's something that is building up and that is dangerous. Ini example, let me tell you guys, this is a marriage that has collapsed. That is collapsing. This is a marriage that has collapsed already. Ishaanguka. Right? The next time if something happens, no, let's assume ikitu inge happen kwa nyumba. Wangeenda wote kwa nyumba, waanze kugombana kwa nyumba. Tell me if somebody would have left that house alive. No. Tell me. Na hiyo asira, the man alikuwa na asira, mwanamke alikuwa na asira. So people who are siding with this man, both of them walikuwa na shira. All of them, hakuna tuyu ni mzuri ni mbaya, nobody was good and nobody was bad. Sorry, nobody was good, both of them were bad. Hasira ilikuwa kwa kila mtu. I will not side with the wife and I will not side with the husband. Again, guys, I'm telling you, na msikize. Ikifika hiyo kiwango na wambia, the next thing ni kutoa huyo mtu kwa nini, kwa sanduku. The next thing awaiting in that marriage, mi nasema hapa, ni kutoa mtu kwa sanduku. Divorce is an option. Do not die every day in a bad marriage. Living is an option. Tusikae juu ya society, juu ya watoto. Sometimes we stay in toxic marriages because of kids, because of the society. But again, what will happen when we do not have this society? Sometimes, hata tunatraumatize our kids more by staying in these toxic marriages because kids are seeing whatever is happening. So my people, those are my two cents. As I said, all these two were at fault. Both walikuwa wabaya. Hakuna mzuri hapa. So it has been my time. Yvonne Magaya. Remember, be kind to one another. Spread kindness wherever you are. Ta-da!